Waheshimiwa waandishi wa habari, nawapenda sana wanangu. Kila nikiangalia hapa sioni wa kunizidi umri, wote ni wanangu. Nawashukuru sana kwa kuacha shughuli zenu siku hii ya leo na kuja kutusikiliza mama zenu. Sisi ndo tumewazaa. Na sisi tukitaka nchi ijenge itajengeka, na tukitaka nchi ibomoke itabomoka kama wanawake. Mimi nipende kutoa shukrani nyingi sana kwa chama cha demokrasia na maendeleo cha Dema. Ingawaje sijawasiliana na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mbwai takriban muda sasa, sijawasiliana naye. Na vile vile Mheshimiwa Katibu Mkuu, vile vile sijawasiliana naye muda sasa. Lakini muda mwingi nikawa nawasiliana na viongozi hawa wanawake na mikoa mbalimbali. Jinsi kazi tulioifanya ndani ya mwezi huu na nyinyi mmeiona, tumemkurupua nyoka pangoni alikojificha. Na nyoka mwingine si mwingine ni Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ilikuwa kazi ya wanawake. Na wanahabari mnajua. Alijificha muda mrefu, sasa tumemkurupua. Sasa tunataka tucheze naye hapa hapa kindakindaki. Kama Mbwai na iwe Mbwai. Ndugai ni size yetu sisi, sio ya Mbwai wala Mnyika. Watu achie sisi wanawake tucheze naye Ndugai. Nia tunayo, uwezo tunayo, na sababu tunazo kama wanawake. Naona hata kutuchezea. Ndugu zangu wanahabari, mimi kwa jina naitwa Suzani Limbweni Kiwanga. Ni mjumbe wa kamati kuu taifa kwa miongo mitatu sasa ndani ya kamati kuu. Kila uchaguzi unapofanyika mimi nagombea. Viongozi wa Chadema wilaya mbalimbali na mikoa wananipigia kura za kutosha na kuwa mjumbe wa kamati kuu, kwa sababu wanaijua kazi yangu na uaminifu wangu ndani ya Chadema. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Chadema naifahamu. Vikao vya kamati kuu navifahamu. Katiba ya Chadema naifahamu. Na mimi nilishiriki kuitunga na kuiandika katiba ya Chadema. Sina wasiwasi nayo. Ni mzoefu. Ndugu zangu wanahabari, nimeshajitambulisha. Mimi nilikuwa mbunge wa jimbo la Mlimba. Na huko nyuma niliwahi kuwa mwenyekiti wa chama mkoa wa Morogoro. Lakini leo nimekuja hapa kuzungumza na wanahabari kwa niaba ya wanawake wa Chadema nchini Tanzania. Hawa viongozi waliobaki sekretarieti ya wanawake wakaangalia kona, tuna mjumbe wa kamati kuu, tuna wajumbe wa kamati kuu. Hebu tusaidiane kutoa habari kwa umma, vitu gani vimeendelea ndani ya kamati kuu na maamuzi yaliyochukuliwa. Mimi ni mmoja wapo, Suzani Limbweni Kiwanga, na nilitoa hoja ya nguvu kwenye kamati kuu kwamba hawa waondolewe kwa ubinafsi wao na ukaidi wao. Sasa tumekuja kutoa taarifa kwa umma. Taarifa ambayo imeandaliwa vizuri na wanawake hawa. Mimi hapa nimekuwa kama kipaza sauti tu cha kuzungumza. Kwa hiyo kila neno nitakalolitamka hapa katika kusoma, ujue timu hii ya wanawake imefanya kazi kubwa. Tangu jana alivyokurupuka nyoka yule wa mdimu akawa kichwa juu. Sasa tunataka tumuingize tena pangoni au aendelee kichwa juu ili ikiwezekana tumkate iwe mwisho wake wa kutuchezea kama wanawake wa Chadema. Si mwingine, Spika Ndugai. Naanza na utangulizi. Jana tarehe 3 mwezi Mei mwaka 2021, Spika Ndugai akiwa kwenye kikao cha bunge ametolea kauli swala la wanaoitwa wabunge 19 wasio na chama wanaoendelea kushiriki vikao vya na shughuli mbalimbali za bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapenda kujibu hoja za spika kama ifuatavyo. Hapa tumemjibu hoja badala ya hoja aliyelopoka lopoka pale bungeni jana. Najua Watanzania mlimsikia na mkashangaa sana. Hoja ya kwanza, kwa kauli zake kinzani kati ya spika na naibu spika. Wanahabari mnakumbuka, ilikuwa tarehe 20 mwezi Aprili mwaka huu 2021. Naibu spika alitoa kauli bungeni kwamba ofisi ya spika haikuwa na taarifa rasmi
ya Chadema kuhusiana na kuvuliwa wanachama waliokuwa wanachama wake 19, hivyo kukosa sifa ya kuwa wabunge kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri Muungano wa Tanzania, ibara ya 67(1)(b), ambayo imeweka masharti na sifa. Mtu kuteuliwa kuwa mbunge lazima awe amependekezwa na chama cha siasa na ni mwanachama wa chama cha siasa, na amegombea na ni mgombea aliyependekezwa na chama chake cha siasa. Hata hivyo, jana tarehe 3 Mei mwaka 2021, Spika alionyesha barua aliyopokea kutoka kwa katibu mkuu wa Chadema bungeni. Alionyesha. Hii inaonyesha ni ya ovu kwenye ofisi ya Spika. Baraza la wanawake Chadema, tunamtaka Spika Ndugai. Baraza la wanawake Chadema, tunamtaka Spika Ndugai aueleze umma ni lini alipokea barua hiyo, na pia kutoa ufafanuzi wa kwa nini kunakuwa na kauli mbili katika kinzani ndani ya Spika, ndani ya ofisi ya Spika. Yaani kauli mbili kinzani kwenye ofisi moja ya Spika. Naibu Spika anasema hawana barua, hawana taarifa. Wanawake tukaingia tukamkurupua Spika, akatoka jana bungeni akasema barua hii hapa, tunaendelea. Spika pia amezungumzia swala la viambatanisho kwenye barua hii. Hiyo ni hoja isiyokuwa na mashiko, kwani si mamlaka ya Spika kudai viambatanisho. Hivyo ni dhahiri kwamba Spika anatengeneza hoja zisizo na msingi juu ya udhaifu wake katika kutekeleza matakwa ya katiba aliyoiapa kuilinda. Spika huyo. Sisi baraza la wanawake Chadema tunajiuliza, je, wakati Chama cha Mapinduzi kinamwandikia barua ya kumvua wanachama Sofia Simba na kumvua wanachama Sofia Simba, au wakati CUF wanamwandikia barua kupitia mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kuwavua wanachama wanawake 6 waliokuwa wabunge wa viti maalumu, alikuwa wapi kudai viambatanisho hivyo? Na mimi mwenyewe nilikuwa bungeni, hatukuona viambatanisho, alisoma tu hiyo anaita siju nini barua, akawatoa wale wanawake bungeni. Wanawake wa nani? Wakafu. Aliwaondoa bungeni kudai viambatanisho. Au huo utaratibu ni kwa Chadema tu? Ndio tunamhoji Spika. Na wanahabari, naomba mkamhoji ili atupe majibu. Na alete hivyo viambatanisho alivyopewa vya CCM, anasema tuambatanishe na nakala ya kikao cha kamati kuu. Ye nani Spika Ndugai? We nani? Tangu lini wewe ukapewa hizo nakala? Haya masharti umeweka kwa Chadema tu? Uone haibu baba mzima. Umetuchokoza wanawake, tutashughulika na wewe mpaka dakika ya mwisho. Hapa hujachokoza chama, hapa umetugusa wanawake. Na je, mkamhoji, ana muhtasari wa barua, ana muhtasari wa kikao cha CUF kupitia Lipumba kilichowavua wabunge wa 8? Ana katiba ya CUF iliyoambatanishwa. Ana katiba ya CCM ambaye chama chake iliyoambatanishwa. Au haya mambo analeta tu kwa Chadema? Wewe Ndugai wewe. Si tupo, hata kubali. Sote tunatambua kwamba mawasiliano rasmi kati ya taasisi na taasisi ni kwa njia ya barua, kwa njia ya maandishi. Na ndio maana Chadema tulimwandikia Spika barua kumweleza juu ya maamuzi yaliyochukuliwa, yaliyofikiwa na kamati kuu kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Hata hivyo, baada ya kujibu barua ya katibu mkuu, Spika ameibuka miezi 5 baadaye na kuzungumza bungeni, ambako si njia rahisi ya mawasiliano, sio njia rasmi ya mawasiliano, lakini pia hakuna kiongozi yoyote wa Chadema ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anamjibu nani kule bungeni? Ndani ya bunge inaweza kujibu hoja ambaye huyo kiongozi wa Chadema kama angekuwa bungeni anavomwaddress
ambaye angepata nafasi ya kujibu hoja hizo. Kwa hiyo ya kujibu hoja hizo. Hiyo inaonyesha namna gani Spika anavyotumia vibaya madaraka yake na kuonyesha udhaifu mkubwa wa kiuongozi. Katika maelezo yake Spika ameita barua iliyoandikwa ya katibu mkuu wa Chadema kipeperushi. Hii ni dharau kubwa sana. Ni dharau kubwa alionyesha huyo Spika. Hivyo basi, kwa dharau hizo alizotuonyesha huyo Spika, wanawake tunasema hatutakubali. Hatakubali. Na ameonyesha dharau kubwa kwa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, ambacho ni chama kikuu cha upinzani nchini kilichosajiliwa kisheria. Hivyo kuita barua rasmi kipeperushi imeendelea kuonyesha kiburi na ulevi wa madaraka ulio alionacho Spika, ambaye ambacho kikiendelea kumshushia hadhi mbele ya jamii. Sisi baraza la wanawake wa Chadema hatutakuwa tayari kuona viongozi wetu wakidhalilishwa na chama chetu kikidhalilishwa. Na tena tutawalinda viongozi wetu kwa wivu mkubwa, na tutakilinda chama chetu kwa wivu mkubwa.